nifanya huko hebu cha kila mmoja venye nilikuwa namtumia do. Ai. Is this my name? Hebu cha kile venye nilikuwa namtumia do. Hadi unaweza ambia cameraman ya zoom. Roni. Wapi? Roni. Unaitwa Roni? Ah, yeah, sina nguvu like sile Roni. Au ni jua na unataka nipige magoti chini au ni jua. I don't know you. I don't know you. Bikini yangu ama ni paswa sahi. Bikini yangu. Ni paswa sahi. Hebu la mombe ba uko ma. Baba hii mawe. Unapiga mawe kwa. Baba hii mawe. Wewe acha ujinga. Wewe acha ujinga. Unadai kupasua gari yangu. Unataka niipasue. Wewe nunua yako upasue bwana. Si ati mimi. Gari yako na unaringia yangu. Gari yako na unaringia yangu. Nitakutandika walai mbele ya watu. Aje kuniletanishia, aje kuniletanisha juu. Hai. Na letanisha. Kwani wewe unijui? Ile nduri yangu nimebaya na pesa yangu. Kaza mpenzi wako. Nini? Mbona unamwembarrass kwa watu? Hai, sienda. Mimi naona tu hii tension ya watu. Hadi na watoto wadogo. Like serious. I don't know them. Hai. Akilamo. Alafu na hiyo story yenye nilikupea ya home. Just imagine. Hiyo na hiyo story yenye nilikupea home mimi nitanzia wapi? Akiwa lei Roni au nijui. I don't know you. Kwani na purity ni nani? I don't know you. Why? So bro kama unamjia purity mbona unamjia? Who Sarah sinjui. Kumajua kanisa au hivyo. Then we just departed people. So bado unamjua because unajua alienda mali. Nishakamjua sasa acheze wa dema kuna mtoto watoto hadi kwanza sio mtoto mmoja. Ya mbona unakumbuka story yenye nilikuwa nimekupea? Oh just imagine. Kila siku ni mimi kupitia tu mateso. Aki Mungu wangu. Aki wewe nikikuona hebu toka hapa hadi nitakupa.